Karibu tena mashabiki zangu. Najua mlikuwa mkisubiri sana kitu kipya. Sasa kaa mkao wa kula. Hapa. Inaitwa Mwalimu. Natumaini pia itakubamba, si unajua hatuna kazi mbovu hapa. Hebu sasa tuanze na sehemu ya kwanza. Katika mazingira tulivu ya shule ya sekondari ya St. Mary's, maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Miongoni mwa walimu wapya waliokuja mwaka huo, alikuwepo Bihaya. Vanessa, mwalimu wa Kiswahili mwenye mvuto wa aina yake. Mrembo wa kawaida, mwenye ngozi nyororo ya kahawia iliyong'aa chini ya mwanga wa mchana, macho makubwa yenye huruma na tabasamu dogo la adabu. Vanessa alikuwa mtu wa nidhamu, mwenye upendo kwa wanafunzi wake, lakini pia ndani ya moyo wake alibeba siri nzito. Kati ya wanafunzi wote, alijikuta akivutwa na kijana mmoja aliyeitwa Brian, kijana mtanashati, mwenye akili nyingi darasani na heshima kubwa kwa walimu. Kila alipokuwa darasani, Vanessa alijikuta macho yake yakimfuata Brian bila hata kujitambua. Mara nyingine alijikuta akizama kwenye mawazo, akimwangalia kijana huyo, akishindwa kuelewa ni lini moyo wake ulianza kusalimu amri. Brian, kwa upande wake, hakuwa na chembe ya kufahamu hisia hizo za mwalimu wake. Alikuwa na mpenzi mwingine shuleni hapo, msichana mrembo sana aitwaye Lea. Mara nyingi walionekana wakitembea pamoja, wakicheka na kushikana mikono, hali iliyokuwa inamchoma Vanessa kama sindano ya moto. Wivu ulimjaa ndani ya moyo wake, lakini alikuwa mwalimu, alikuwa mtu mzima, hakupaswa hata kufikiria mambo kama hayo. Siku moja alipokuwa darasani akifundisha, macho yake yalikutana na Brian kwa sekunde chache. Alihisi moyo wake ukiruka kama kiberenge. Alijikaza kwa nguvu zote kuendelea na somo kana kwamba hakuna kilichotokea, lakini ndani ya nafsi yake, vita kali ya hisia na akili ilikuwa ikiendelea. Kwa nini najihisi hivi? Alijiuliza mara nyingi kila alipofikiria kuhusu Brian. Kwa nini moyo wangu hauwezi kutulia? Kila alipomuona Brian akicheka na Lea, alihisi dunia inamgeuka. Kila tabasamu la Brian kwa Lea lilikuwa kama kisu kilichomchoma Vanessa moyoni. Alitamani kuropoka na kumwambia Brian jinsi alivyohisi, lakini hofu ilimshika, hofu ya kupoteza kazi yake, hofu ya kudharauliwa, hofu ya kuvunja maadili aliyoyasimamia muda wote wa maisha yake. Mara nyingi jioni alipokuwa peke yake, aliandika barua ambazo hakuwahi kumkabidhi Brian, barua zilizojaa hisia zake za ndani, mapenzi yake yaliyokuwa yanamtesa kimya kimya. Kila barua aliimaliza kwa maneno yale yale: ningependa nikueleze, lakini hofu inanizuia. Mwaka ulivyozidi kusonga mbele, hisia za Vanessa kwa Brian zilizidi kuwa kubwa. Alijikuta hata akimtafutia nafasi za kumsaidia darasani au kumpongeza zaidi ya kawaida. Wanafunzi wengine waliona upendeleo kidogo, lakini hawakuzungumza. Bado heshima ya mwalimu ilikuwa kubwa sana kwao. Katika vikao vya walimu, Vanessa alikuwa mstari wa mbele kupendekeza Brian kwenye nafasi mbalimbali za uongozi wa wanafunzi. Hata hivyo, alijipa sababu za kitaalamu. Brian ni kiongozi mzuri, ana nidhamu, ana akili nyingi, lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa kuna jambo zaidi ya hayo. Usiku mmoja akiwa amelala kitandani, Vanessa aliamka ghafla kutoka usingizini baada ya kuota ndoto ya ajabu, ndoto ambayo Brian alikuwa amemkumbatia na kumwambia, siku zote nimekuelewa mwalimu. Alitetemeka, alipumua kwa nguvu na akashikilia kifua chake kujaribu kuzuia mapigo ya moyo yaliyoenda mbio. Ndipo hapo alipoanza kuhisi kuwa mambo hayawezi kuendelea hivi. Kulikuwa na uamuzi mgumu mbele yake: kuweka hisia zake mioyoni kimya au kuchukua hatua ambayo huenda ikamletea furaha au maumivu yasiyoelezeka. Na hapo ndipo mwisho wa sehemu ya kwanza. Kaa karibu na channel ya Namnayas Pro kwa mwendelezo zaidi. Asanteni sana.